tidak gua. Sodokinya aku ada barang mau tumah. Nebu ayo. Mama nyala nama mati kagok geber. Nebu. Kau mau tuh cari ruang repo? No. Boleh kita kirim nada yang mau kita gua. Ayo DJ. Thank you.
ya kurega aya ngi ay korodori na wira tafadhali ndio wa stage reka itu hehere chairman na rema na rega keki kahinda kega yes na pia mheshimiwa Karonzo anaambiwa kuja na mheshimiwa wengine wengine tushuke the rest tafadhali tusonge yes turegere haya haya ni mwaki holera na tuleta kuera uhuru wa Kenya tahali yale ka picha tuta post Yeah.